Huyu kijana ambaye alipoteza maisha anaitwa Ali Muhammad Ali, mkazi wa Gulioni. Wengi wale watu ambao wa karibu pia walikuwa wanasema na Kambuyuni, lakini Gulioni ndo maskani yake ambao anajishusha na masuala yake ya kikazi. Sababu ni mlevi baada ya kufuatilia. Kwa hiyo kaja kwenye starehe, baada ya kumalizika starehe nadhani kimetokea hilo ambalo limetokeza kwa vijana ambao hawatambulikani kwamba walimjeruhi. Sijui kama walimuona na fedha au walifanya uhuni ambao wa kumjeruhi yule kijana kupoteza maisha yake. Kweli hapo bado jeshi la polisi linaendelea na utaratibu wa kufuatilia swala hili. Kuongezeka kwa matukio ya mauaji ni suala linalotia wasiwasi visiwani Zanzibar, hali inayopelekea kukosekana kwa amani na uhuru miongoni mwa wakazi wa kisiwa hiki. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa binafsi nilikuwa kwenye kikao. Baada ya kukaa kwenye kikao nikapigiwa simu na askari ambaye anamlinda makamu wa pili aliyepita Balozi Fualidi kwamba Mheshimiwa Sheha, kuna changamoto imetokezea hapa nje ukuta kwenye eneo la balozi nyuma eneo, kwamba kuna kijana hapa anaonekana kashajeruhiwa. Kwa nikatoka, baada ya kutoka kweli baada ya kufika kwenye eneo la tukio nikamkuta yule kijana ambaye aliathirika kupigwa akaonekana kaathirika sana katika eneo la kichwa. Kwa nini matukio ya kihalifu ambayo husababisha vifo yamekuwa yakiongezeka kila kukicha? Kupigwa visu na watu ambao wasiojulikana. Na mimi nikachukua jitihada za kumtafuta mkuu wa kituo cha polisi Mfenesini kumbrief hilo swala, na yeye kwa bahati nzuri hakuchelewa. Na yeye akafika kwenye eneo la tukio, akajiridhisha na yeye kwa bahati nzuri na akaja na usafiri ambao ule kijana tukaamua kumchukua kumwaisha hospitali ya Mbuzini. Lakini baada ya muda si mrefu kupata taarifa kupitia madaktari kwamba ule kijana ashapoteza maisha. Zipo sababu nyingi zinazopelekea kuongezeka kwa matukio haya. Miongoni mwao ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Hii hupelekea kuingia kwenye makundi ya kihalifu ili kujikimu kimaisha. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa sababu ya kuongezeka kwa mauaji, pamoja na utumiaji wa silaha kiholela. Huyu kijana ambaye alipoteza maisha anaitwa Ali Muhammad Ali, mkazi wa Gulioni. Wengi wale watu ambao wa karibu pia walikuwa wanasema na Kambuyuni, lakini Gulioni ndo maskani yake ambao anajishusha na masuala yake ya kikazi. Baada ya ufuatiliaji, yule kijana si mkazi wa Sheha ya Kama. Ni kijana ambaye anaishi Mbuyuni, sehemu anaita Mbuyuni, sehemu ya Gulioni. Ndipo anapokaa huyo kijana. Haja huku kwa ajili ya masuala kama masuala kufuata masuala ya vinywaji kwa sababu ni mlevi baada ya kufuatilia. Kwa hiyo kaja kwenye starehe, baada ya kumalizika starehe nadhani kimetokea hilo ambalo limetokeza kwa vijana ambao hawatambulikani kwamba walimjeruhi. Sijui kama walimuona na fedha au walifanya uhuni ambao wa kumjeruhi yule kijana kupoteza maisha yake. Kweli hapo bado jeshi la polisi linaendelea na utaratibu wa kufuatilia swala hili. Athari kubwa inayoweza kupatikana katika jamii zetu ni kuongezeka kwa hofu na usalama kwa wakazi wa mjini na vijijini, na kupungua kwa ukuaji wa uchumi hasa kwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika. Ili kupunguza matukio haya, ni muhimu kuweka mikakati ya pamoja itakayojumuisha serikali, jamii na taasisi binafsi ili kulinda na kuimarisha usalama wa raia na mali zao, kutoa adhabu kali kwa wananchi na kutoa mafunzo ya ujuzi ambayo yatasaidia vijana wasiokuwa na ajira kuweza kujiajiri nchini. Polisi jamii ipo, lakini yale maeneo ambayo wanaokwenda kwa ajili ya masuala ya vinywaji ni maeneo ya starehe, nadhani mabaya yapo kisheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ni vijana ambao wanakwenda yenye kustarehe, na kama sisi, hata mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Nungwi kupumzika, anaweza katoka jana yote akaamua mwenyewe kurelax, lakini ni changamoto ambazo zinatokeza kwa maeneo ambayo ya starehe. Sasa kubwa ninachokishauri kwa wale ambao wenye kumiliki maeneo ya starehe kama yale ambao kidogo angalia na ulinzi endelee kuwepo, kwa sababu vijana wapo, watu wengine wanakwenda kwa kazi hizo tu za kutaka kupora watu na kujeruhi watu katika maeneo kama yale. Vinywaji vipo kihalali kwa mujibu wa sheria, lakini sasa wale ambao ni watu ambao walikuwa hawapendi mema kwa watu wenzi wao, waache tabia kama hizo kuchukua sheria mikono. Kama alikuwa na kisasi chake au kama anamdai, basi alikwenda kwenye vyombo vya sheria kuliko kuchukua sheria mikono mwake kwa mjeruhi na kupoteza maisha ya kijana, kwa sababu ni kijana mbichi, ni nguvu kazi ya taifa kwa muda huu. Jamii naiambia kwamba unapokwenda masuala kama hayo, usende mtu mmoja mmoja, uende kwa makundi, ili mradi likitokezea jambo waweze kusaidiana katika mambo kama yale, kwa sababu huwezi jua mbaya upi katika maeneo kama yale. Wewe unaweza kumuona mtu ni mwema, kumbe ndani ya roho yake ana kitu ambacho si sahihi. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anakuwa raia mwema kwa nchi yake kwa kuzingatia mila, silka na tamaduni za Wazanzibari katika kuleta maendeleo. Safia Hussein, ASAM Online TV.